Na mtazamaji, mbunge wa Nyali Mohamed Ali almaarufu Jicho Pevu ameweza kuvunja ukimya baada ya taarifa za kufariki kwake kuweza kusambaa sana siku ya jana. Amesema kuwa inakatisha tamaa sana na bado haishangazi kuona watu wanaenda kwa burudani za upotofu. Amedai kwamba kifo kitakuja kwa maisha ya kila mwanadamu wakati Mungu anataka. Mwana TikTok huyo aliendelea na kutangaza kwamba rais wa Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto na aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga walikuwa tayari wametuma salamu zao za rambirambi kwa kifo cha Jicho Pevu. Hiki ndicho chanzo kimeripoti nikinukuu. Mbunge wa Nyali Mohamed Ali amezungumza baada ya mtumiaji wa TikTok kutangaza kuwa amefariki. Nikinukuu maneno rasmi ya mbunge huyo, inakatisha tamaa, bado haishangazi kuona urefu ambao baadhi ya watu watakwenda kwa ajili ya burudani zao potofu. Kwa neema ya Mungu niko hapa, kifo kitatujia sisi wote kwa wakati ulioamriwa na Mungu, sio kwa matakwa ya binadamu yoyote. Mohamed Ali alinukuu. Tukio la watumiaji liliendelea kusema Rais William Ruto na Raila Odinga walikuwa tayari wametuma pole zao na rambirambi. TV 47 ilichapisha kwenye ukurasa wa rasmi wa Facebook. Ukitazama kwenye screen yako iliweza kuandikwa kama unavyotazama, Nyali MP Mohamed Ali speaks after TikTok user declares him dead. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kulingana na ripoti za kufariki kwake Jicho Pevu? Na kuacha uwanja huo comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami.